Wow, guys, karibuni sana. Leo tuko ndani ya nyumba ya mistari. Tunataka kuona vijana wa gani huko mtaa. Vijana wanasema wao tuko na mistari, tuko single. Tunataka tuone hiyo mistari wako nayo amebeba. Tumeleta mrembo kwa nyumba na vijana wetu, tuone nani ako na mistari. Mimi na host mwenzangu hapo naitwa nani, baby girl? Buji. Sylvia. Sylvia, lakini wewe ukati. Hapana. Tunataka kuona kama mistari zenu. Zetu. Kama zitafeza. Leo ni kwa moto. Leo Hello. Mambo. Poa. You can have a seat. Thank you. Okay. Monitor. SK. So I'm Teddy, but you can call me tonight. Oh no. Hey, Sasa. Poa. Mm-hmm. I'm good. Thank you. Oh, me to jamu ito nani? SK. Oh, SK. Tamu. Thank you. It's Olivia. Oh no, look what's my name? Fenty. Oh, wait, I'm not bad. Just around. I don't do happy. Dolphin. Dolphin. You come to Italian here? Royal. Oh, Royal. Oh. Oh. I'm not a Ronda. I'm not a Ronda. I'm not a Ronda. Yeah. That's why I'm not a Ronda. Thank you. I can't do anything. Can you see that news? What's the name? Manicure. Manicure. Yeah, so. Mm-hmm. To be good. Yeah. I don't work in a manicure pala. But neza kuna ile siku kucha. Whoa. Mrembo. Santi. Kuna kama mrembo tofani ta saa pick up wenzangu. Bende kwa ni mbwe unafanya nga kazi na safari kwa ni? No, mbwane? Kuna pinyo meto na ufiwa. Hey. Nyota. Mbwane? Kwa zi kile kutazama na unanga katika moyo wangu. Ningependa sana, mingi katika moyo wangu tuwe pamoja katika safari.